Wazazi wanafuga kama vile mtu kufuga kuku, unampelekea chakula kuku wako alishwe kilo moja kwa siku, dawa anaingizwa sijui sindano nini, ng'ombe hivyo tu. Lakini mzazi kama tulivyolelewa na babu zetu wakikaa na sisi, zamani kuna watu walikuwa hata wana elimu, ukisoma nyuma utakuta wakitoa story tu, piga story na watoto mpaka wakasikia usingizi, lakini zile stori zenyewe zilikuwa zinawalekeza namna kuishi. Leo mzazi akiingia mtoto ametoka, mtoto akiingia mzazi hayuko, mzazi akiingia mtoto amelala, mtoto akitoka mzazi, yani hakuna nafasi ya malezi katika maisha. Na dini yetu yatufundisha mambo matatu: yatlu alaihim ayati, Mtume alikuja kuwasomea aya zake, wa yuzakihim, na akiwapa malezi. Bimana yuzakihim bimana yurabbihim, akiwapa malezi. Wa yuallimuhumul kitaba wal hikma, na alafu akiwasomesha sasa elimu ya kitabu na hikma ambayo inakwenda na ule mfumo wa malezi. Elimu ile inaingia kwenye vitendo. Jambo hili kwa kupotea ndiyo imekuwa elimu kwa watoto wetu ndicho kitu kizito sana. Kila mmoja anatafuta shortcut ya maisha, vipi ataingia mapema kwenye maisha yake, lakini hajui kwamba elimu mfumo wake ni kusacrifice. Huwezi kufanikiwa katika maisha bila wewe kuingia kwenye mapambano, kwa sababu elimu ndicho kitu ambacho hakipatikani kirahisi. Leo mtu aweza kuwa tajiri kwa bahati mbaya. Unaweza kuwa tajiri kwa bahati mbaya. Kivipi? Mtu mvivu sana, kijana hafanyi kazi, hana lolote nyumbani kula, lakini babake ana bidii, mfanyi biashara mzuri, akakusanya mali, amekuwa milionia. Akifariki huyu mtoto atarithi hajarithi? Naam, amekuwa tajiri kwa bahati mbaya, si ndio? Amerithi ovyo ovyo, si ndio? Amekuwa tajiri bila ya. Kwa hivyo mali yaweza patikana kwa bahati mbaya, umeelewana? Lakini elimu ni nani? Mzazi daktari, yeye hakusoma, akifariki jamaa sharithi udaktari. Amerithi vipi? Hajasoma yule, hapana, babake amemrithi babake. Itawezekana? Hawezi. Elimu ndicho kitu cha thamani zaidi, kwa kuwa elimu haiwezi kurithika.